Phoenix Resort. Bana, mambo vipi? Hivi ndivyo Harmonize alivyokuwa akijiandaa kuelekea katika ukumbi ambao ni Arizona Phoenix, ambako ndiko ataperform show yake kuamkia leo hii Jumapili. Bana, Harmonize amefanyiwa surprise na walembo ambao wako single huko nchini Marekani. Warembo hao wamemfanyia Harmonize, ambao wanaonekana hapo wamemfanyia Harmonize surprise bila yeye kutambua kwamba walikuwa wamemuandalia surprise katika ujio wake kunako huo ukumbi. Bana, tazama surprise ambayo walimfanyia warembo hao ambao nao wako single. Harmonize aliwauliza kama wako single, akasema ndio wako single, na kwa sababu yeye pia ni single boy, ndio wakamfanyia surprise. And that's how we go. That's how we go. That's how we go. That's how we go. You gotta be single to come to my show. You gotta be single. I'm telling you. Thank you so much. You're ready to go. You gotta. Hey, ladies. Yeah, all single? Yeah. Dale, you sell it. Don't dare you. Let's do this tonight.